Naona mheshimiwa ndio anaingia hapa kwa mara ya kwanza toka tulivyomchagua. Hebu tupate maneno mawili matatu kutoka kwa mheshimiwa. Hata siku moja usitegemee support kutoka kwa mtu mnayefanana ama mwenye malengo kama yako. Hawezi kusifia chako ikiwa anakutazama wewe kama tishio. Hivyo usijihisi vibaya unapokuwa upongezwi. Ukadhani kwamba huonekani. Hapana. Wanakuona, wanatambua unachofanya, ila wataendelea kuwa kimya kwa sababu ulichonacho wakikitoa kwa watu kuna uwezekano wacha kwao kuonekana cha kawaida ama kutoonekana kabisa.